Nao wanachama wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa imezuru kaunti ya Turkana kutathmini hali ya usalama kufuatia kuchipuka upya kwa visa vya utovu wa usalama. Kamati hiyo inayoongozwa na naibu mwenyekiti na mbunge wa Saku Raso Dido Ali imezuru kaunti Turkana kwa ziara ya siku mbili. Hii inafuatia ripoti ya kuongezeka kwa mashambulizi na wizi wa mifugo kwa siku za hivi karibuni. Kamati hii kiafiki kwa utovu huu wa usalama umeendelea kuathiri idadi ya wanafunzi wanaofika shuleni. Gavana wa Turkana Jeremia Lomurokai kwa upande wake ameonya wakazi wanaohusika na wizi wa mifugo kuwa chuma chao kimotoni. Sisi tuko na urafiki na Pokoti wetu, tumeishi miaka 10 kwa amani na tunawapenda wale Pokoti wameishi na sisi kwa amani. Kwa hivyo mtu yoyote katika Turkana County ambaye anaingilia vita ya wizi na kuteka advantage ya conflict na kuanza kuiba mali ya watu, sisi wengine hatutakuwa na wewe. Tumekuwa na mzozo na wenzetu, majirani wetu wa West Pokot kwa mpaka hapa ya Lochere Elim, lakini tukakuja, viongozi wetu wakakuja kusuluhisha hiyo mambo na tuko na amani saisi. Saisi tunaishi na wandugu wetu mapokot kwa njia ya amani, na pia tunashirikiana katika hali ya kufanya biashara. The issue of insecurity, although it cannot be completely eliminated, it can be managed so that children are able to go back to school. The pastoralist communities are able to look after their livestock and go about their business without much interruption by roaming gunmen and bandits who have made life extremely difficult for the people around here.